Ah!
Bana ref bana ref bana watu washikili scrum bana. Come on!
kufanya mtoa. Wabe! Shimo! Toka! Not done! Not done, Rob! Not done! Not done, Rob! Wabe washi uko nayo washi uko nayo wabe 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 washi wabe mzi chato megana Wabe Veron! Wabe Veron! Take it, take it. Mzi, you let your plan out and you can tell you. Hey, mistakes, Zetu Banas Natua. Kihata try time. Kihata huko wakitutia kile side yao. Wewe shona mkono. Run straight pass safi. Unamajina nini? Ingekuwa kabla sio pigwa sana. Mukenela hivi mkania. We Vicky, yao nakuja. Timu ya Manchester. Manchester, naona pita. Haya Vicky Manchester. Yani tu. Ata drop kick. Akona mbio Musa usimwache. Akona mbio Musa usimwache. Unafanya nini? Oh, nice one. Iko fit. Ya follow tu. Karanja ruka. Wewe nani unapeleka hapo ball? Usitubebe. Upeleke finali. Washi tu bebe. Hizo scores kwa board ziko tu za. Washi tu bebe, washi tu bebe bana. Washi uko nayo. Una waste time bana. Nje. Go! Hizo scores kwa board ziko za final ya World Cup. Pasi ndio nile. Wa. Ganda hapo. Toa bola raka abuga kabla bana. Babe. Ai. Maliza face. Beba, beba. Katikati tu hapo. Bana Seja amecommit mpaka ka overcommit. Wazo wanafanya kazi muda. Boli mekua moto. Yawe!
advantage bado ni yetu. Imetoka hii.